Asanteni sana, tunaomba tuketi kidogo ili tuweze kukaribishwa kwa ibada hii ya misa takatifu. Your Grace, Triple, the Archbishop of the Archdiocese of Kisumu, and the Chair of the Conference of Catholic Bishops in Kenya, Your Excellency, our Ambassador, Reverend Fathers, religious men and women, my dear people of God, those who live in Rome and those who have traveled outside Rome. God is good. And all the time. I take this early opportunity to wish you a happy new year 2026. And on behalf of our superior of the house, Reverend Father Benjamin, I welcome you to our community and I ask you to feel at home. We are happy to host you again at the beginning of this new year. Just to remind you, or to remind each one of us, that we are in a very special place at the beginning of the year, here at the home of Pope Leo XIV. This is because this is the church where Pope Leo was ordained a priest in the year 1982, 43 years ago. And later, the same church became his titular church when he was created a cardinal by Pope Francis in the year 2023. So it is a special church for us to begin the new year. I welcome you to feel at home. At my right, close to the sacristy, we have the washrooms. Your Grace, you are welcome. You are always welcome to this church and to this chapel. And now I welcome you to lead us in this Eucharistic celebration. Can we all be on our feet? Your Excellency, the Ambassador of Kenya to Italy, with us here today, Reverend Fathers,
Reverend sisters, Reverend brothers, my dear brothers and Kenya and sisters from Kenya. God is good. And all the time. God is good. I want to thank God because this special church, as Father has explained, I'm celebrating, I think, Mass 3 times within the span of 1 year by the grace of God. I'm very happy for your welcome and hospitality whenever we are around in Rome to celebrate in this chapel, this church. I was on a private visit. Then the chair of the Kenyan community spoiled things for me, and he posted me on social media. So it caused a lot of problems at home, but it's okay. That is our kind of life. So if you are sneaking into a place, somebody shows that you're not sneaking at all. I'm very happy to be with you at the very beginning of the year and to celebrate this Eucharist with all of you. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amani iwe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen. Glory.
E Mungu mwenyezi wa milele, unayeongoza vyote mbinguni na duniani, uyasikilize kwa wema maombi ya watu wako, na uzijalie nyakati zetu amani yako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana ameniambia, wewe ni mtumishi wangu, Israeli, katika wewe nitatukuzwa. Na sasa Bwana asema, yeye aliyenitunga tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimrudishie Yakobo na kukusanya Israeli mbele yake, nami nimepata heshima machoni pa Bwana. Na Mungu wangu amekuwa nguvu yangu. Amesema, ni jambo dogo wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuyainua makabila ya Yakobo na kuwarudisha wale waliobaki katika Israeli.
nimekuweka kuwa mwanga wa mataifa, ili wokovu wangu uenee mpaka miisho ya dunia. Neno la Bwana. Tumshukuru. Saburi na kiitikio. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaninamia, akanisikia kilio changu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiye sifa zake Mungu, Mungu wetu. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Dhabihu na matoleo hukupendezwa nayo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka, ndipo niliposema, tazama nimekuja. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Katika bongo la chuo nimeandikiwa, kuyafanya mapenzi yako. E Mungu, Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, na sheria yako i moyoni mwangu. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Nimehubiri habari zile za haki, katika kusanyiko kubwa. Sikuizuia midomo yangu, e Bwana, unajua, Bwana unajua. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Mwanzo wa barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo wa Korintho.
Mimi Paulo, niliyeitwa kwa kusudio na Mungu kuwa mtume wa Yesu Kristo, na ndugu Sostenesi, tunapeleka salamu kwa kanisa la Mungu liliko Korintho, yaani kwa waliotakaswa katika Kristo Yesu na kuitwa kuwa watakatifu, pamoja na wote wanaosali kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kila mahali wanapoishi, na kwetu pia. Neema na amani kutoka kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Kristo ziwe nanyi. Neno la Bwana. Neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Wote waliompokea aliwapa uwezo na kuwa watoto wa Mungu. Wakati ule Yohana alimwona Yesu anakuja kwake, akasema, "Tazameni mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Huyu ndiye niliyemtaja niliposema, anakuja nyuma yangu mtu aliyekuwa kabla yangu, kwa maana yeye alikuwako kwanza. Sikumjua, lakini kusudi ajulikane katika Israeli, mimi nimekuja kubatiza kwa maji." Yohana alitoa pia ushuhuda huu, "Nimemwona Roho akishuka kama njiwa kutoka mbinguni na kukaa juu yake. Mimi sikumjua, lakini yeye aliyenituma kubatiza kwa maji aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho anamshukia na kubaki juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia kwamba huyu ni mwana wa Mungu." Injili ya Bwana. Sifa kwako Kristo. God is good. And all the time. Some 2 weeks ago, Father Kibosi, who is my classmate, invited me to celebrate this Mass with you, because he told me he had heard that I was coming here. So I told him, it's okay, I will celebrate the Mass. What I didn't know is that he is very techno-savvy. So he put the information on the media. And I have not told the people at home that I'm going out of the country. So he
came asking me, Your Grace, you mean you're going to Rome? I said, no, I'm not going to Rome. But look, so it's very difficult to be private sometimes in our kind of profession or faith or office. All the same, Father, thank you very much for what you did to me. I bring you greetings from the Kenya Conference of Catholic Bishops. The Episcopal Conference is appreciative of the efforts making all of you here, some as students, some as part of the working team in this country. And they say they wish you well as you begin the new year. They ask for God's blessings upon all of you in your respective engagements in this beautiful country of Italy, specifically for most of you in Rome. I also bring you greetings from the Archdiocese of Kisumu, which land of my coming here from yourselves. Thank you very much for betraying me to my Archdiocese. As we begin this new year, we have this beautiful Word of God. It introduces us the rest of the year. The prophet Isaiah is talking about the servant of God. And to a certain extent, he's talking about the vocation of the servant of God. And the vocation of the servant of God, as the reading tells us, is both incoming and outgoing. First, foremost, the vocation of the servant of God is for his own glorification, sanctification, for the glorification of God. The Lord has invited him and has given him an opportunity, a vocation to glorify God. That is his vocation, the glorification of God. The glorification of God comes in his own sanctity, his own holiness, in his being close to God, in himself aligning himself always to the will of God. In this is the fulfillment of his life. But the servant of God receives a second uniquely important part of his vocation. Apart from his vocation being the glorification of God with his own sanctity and his own holiness, his vocation is also to go out, to spread the love of God, to spread the glory of God to other nations, to the Gentiles. So his vocation is not just himself glorifying God. His vocation is the purpose of God using him. He becomes a missionary. So a lover of God, a son of God, a daughter of God, yes, glorifies God with his life, sanctity and holiness, but a son of God and a daughter of God necessarily is a missionary. She must share that love, that sanctity with other persons, and the love of God has to reach the extremities of the world, of the earth. And actually, this was the vocation of Israel. This was the vocation of Israel, to sanctify God with their holiness as the people chosen by God himself, with their lives always to be in the presence of God. But Israel also had a missionary vocation. Through Israel, the message of God, salvation, redemption, to reach out to the nations and to the Gentiles. This period, this season of Christmas, which we have just ended, especially towards the last week, we've had an experience actually of both the experience of the Messiah who comes to redeem the people of God,
especially celebrated at Christmas. But then there is also the Epiphany. There is the baptism of the Lord, the explosion of the love of God beyond the boundaries of Israel and reaching out the extremities of the earth. And we have these three magi coming from the east to come and offer their gifts, the Savior of the world. Yes, the mission of Israel. And God attends to the needs of Israel by giving them the Savior, the Redeemer. But the Redeemer is not only for Israel, the Redeemer is for the whole world. For this reason, when Israel goes into exile, which is the context of the first reading, when Israel goes into exile, Israel has failed in its very first vocation. Israel has failed in its own sanctity, in its own holiness in the presence of God. Israel has failed to live as per the standards set by God. Because of this, they are in Babylon. It is a tragic moment. It is a traumatizing moment. They are away from home, the promised land. One of the most traumatizing experiences in the history of the people of God. But this is the land to which God brought them all the way from Egypt, with all the trouble for 40 years in the desert. Now, having possessed it, they have been dispossessed of the promised land. It was a difficult experience for the people of Israel. They are now in exile geographically, but even most strikingly, the people of Israel are in exile spiritually. They are not just away from their homeland, the promised land in Babylon. What is even more striking, they are in exile in Babylon because they were away from God at heart. They distanced themselves from God. They moved away from the love of God. They are literally in an exile of love. And because of this, they can't fulfill the second part of their vocation, to spread God's love to the nations. The experience of the people of Israel is an experience that repeats itself every day in our lives as disciples of Jesus Christ. We need to pay attention to this. When St. Paul, for example, in the second reading, addresses the Corinthians as the saints, St. Paul is saying something almost similar. The Corinthians were not a perfect community, all of you know. The Corinthians were very quarrelsome people. Corinth was a trade on the sea trade route, and therefore so many things happened in Corinth. And the people were not very perfect people. But in spite of their imperfections, St. Paul still addresses them as the saints, the holy ones. Why? Because that is their vocation. By being baptized in Jesus Christ, holiness is their vocation. And because holiness is their vocation, holiness becomes their designation. Because we are called to be holy, so the title holiness belongs to us. Because we are called men and women of God, the title men and women of God becomes ours. But it the same as what is happening with the people of Israel. So when we abide by our vocation, we reinforce the designation that we are truly holy because we are abiding by the invitation to be holy. But there is something else special in the reading of these readings of today, that when the Lord invites us to be close to Him, when the Lord fulfills our aspirations, when the Lord answers our prayers, the Lord answered the prayers of the people of Israel in Babylon.
He gave them restoration. The people of Israel were happy. The Lord had restored them from the land of bondage and back to the homeland, the promised land. They were happy, they were satisfied. But God was not through with them. God's story does not stop with the liberation of the people of Israel from Babylon. God's story is still being rolling on. The liberation of the people of Israel from Babylon opened up a new horizon of possibilities, even for the Gentiles, which is fulfilled at the time of Jesus Christ. And the same happens to John the Baptist. The fulfillment of the mission of John the Baptist as the forerunner, the front runner. Yes, John has fulfilled his mission, that is true. But the fulfillment of that mission opens up another horizon of possibilities that go beyond the vocation even of John the Baptist himself. As we begin the year, I think this knocks at our door strongly than ever. Many times we have resolutions. Many times we pray to God because we're feeling very sick, perhaps. A member of our family is very sick. I'm having serious challenges in life. And God actually answers those prayers. The challenge is, I can be tempted to think, because God has answered my prayer, the story stops there. But God's story with you and with the world does not stop at the answer to your prayer. God's answer to your prayer opens up another horizon of possibilities that extends beyond your need, the needs of the world. That applies to each and every one of us. And we need, as we begin this new year, to keep this in mind. My vocation is our vocation. The call for me to be holy, for the glorification of the name of God, yes, is a call for me to glorify God, but my call to glorify God opens up to other possibilities beyond my just being simply called to be holy and respond to glorifying the name of God. It goes beyond me. It goes beyond the fulfillment of my resolutions. It goes beyond God's answers to my prayer. God's answer to my prayer and God's fulfillment of my vocation is an opportunity to open up God's grace and love, another horizon altogether beyond my limited world. How ready am I to put my life at the disposal of God, just as John the Baptist did, as St. Paul did in the second reading, and as the people of Israel did, that the fulfillment of my resolutions, the answer to my prayers, opens me up as well, that horizon of opportunities and possibilities that God's love may through me reach out to many other people. I am called to glorify God. I am called to love God. I am called to be holy. But God wants to use my holiness, my love, my call to open up other opportunities for many other people. Am I ready for this challenge? May the Spirit strengthen us for the challenge of opening up our holiness, our vocation, our glory to a world of opportunities beyond our own small limited world, the worlds of many other people and the entire world, because that is the mission of the church.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Poncio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kwa kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu katika Kristo, tumshukuru Baba kwa kutupa Yesu, kielelezo chetu cha maisha na Bwana wetu, na tumwombe atujalie nguvu na ujasiri wa kuishi utume wetu wa Kristo ulimwenguni. Kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa lote la Mungu, ili kanisa litangaze kwa uaminifu Injili na kujitoa katika huduma ya uponyaji, upatanisho na ukombozi kutoka dhambi, na kwa ajili ya Baba Mtakatifu Papa Leo wa 14, ili Mungu azidi kumjalia hekima, huruma na ujasiri katika kuongoza kanisa. Bwana, tunakuomba. Kwa ajili ya wale walio katika utumishi wa umma, uongozi na usimamizi wa jamii, na kwa wote wanaotafuta ukweli, ili wanapokabidhiwa mamlaka waitumie kwa uadilifu, haki na kwa kuheshimu hadhi na kila mtu, ili watangaze manufaa ya wote, walinde haki za binadamu na kusikiliza sauti ya dhamiri, na ili wote wanaotafuta ukweli kwa moyo wa dhati waongozwe na mwanga wa Kristo, njia, ukweli na uzima. Bwana, tunakuomba. Usikie. Kwa ajili ya jumuiya yetu ya Wakatolika wa Kenya Roma, ili utambuzi wetu kwa watoto wapendwa wa Mungu na ndugu katika Kristo utumizie kujenga umoja, kuonyesha huruma, kutetea haki na kujenga jumuiya iliyo na mizizi katika imani, tumaini na mapendo. Bwana, tunakuomba. Kwa ajili ya watu wanaokabiliwa na umaskini, wanaotafuta ajira na wote wanaojitahidi kuishi maisha yenye hadhi, ili wasikate tamaa katika majaribu, wamtegemee Mungu katika ulinzi wake, na wapewe msaada, fursa na rasilimali wanazohitaji,
na ili Mungu awaimarishe na kuwainua kupitia huruma ya wengine. Bwana, tunakuomba. Kwa ajili ya wagonjwa, wenye huzuni na marehemu waliotuacha, ili wanaougua wapate uponyaji na mwili wa roho, waliopoteza wapendwa wao wapate faraja na nguvu, na roho za waamini waliofariki zipate pumziko la milele katika upendo wa Mungu. Bwana, twakuomba. Baba, uliyetukomboa kwa damu ya mwanao, mwanakondoo asiye na dosari, utujalie kutambua udhaifu wetu, utuimarisha katika kutenda mema, na utufanye mashahidi waaminifu wa upendo wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Amen.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu kubariki kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana ongeza sadaka na mkono wako kwa sifa na utukufu kwa jina lake, na pia kwa mafariji sisi na mafariji zake watakatifu. Bwana, nakuomba utujalie sisi ushiriki kwa heshima mafumbo haya, kwani kila tunapoadhimisha ukumbusho wa sadaka hii, kazi ya ukombozi wetu inafanyika kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Ee Bwana mwingi wa huruma, nakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi tunazotolea kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Ukubali kuletea amani, kulilinda, kulikusanya katika umoja na kuliongoza wokovu duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki na ya mitume. Bwana, wakumbuke watumishi wako na wote walioko hapa ambao wewe wajua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao katika tumaini la kupata wokovu na usalama. Na wanatolea nadhiri zao kwako, wewe Mungu wa milele, uliye hai na wa kweli. Kwa kushirikiana na kanisa zima, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu Maria mtukufu daima Bikira, mama wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo, alafu Yosefu mwenye heri, mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Mathayo, Simoni na Tadeo, Lino, Cleto, Clementi, Sisto, Cornelio, Cipriano, Laurenti, Crisógono, Yohane na Paulo, Cosma na Damiano, na watakatifu wako wote. Kwa maskani na maombezi yao utujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa uongozi wako. Kwa hiyo Bwana, nakuomba upokee kwema sadaka hii tunayokutolea, sisi watumishi wako na familia yako yote, na usiweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuokolewe kutoka laana ya milele, na
tuhesabiwe katika kundi la wateule wako. E Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii, ikupendeze, uipokee, iwe sadaka yenye maana na ya kubarika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana, Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake alitoa mkate katika mikono yake mtakatifu na mitukufu, akainua macho mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake Mwenyezi, akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mtakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hili ni fumbo la imani. Watumishi wako na taifa lako takatifu, tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyo Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuo wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Na kutolea wewe, Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka yake Abeli mtumishi wako mwenye haki, dhabihu ya baba yetu Ibrahimu, na ile aliyokutolea Melkisedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwa altare yako juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu takatifu ya mwanao na kushiriki katika altare hii tujazwe ila baraka na neema ya mbinguni. Bwana, wakumbuke pia watumishi wako waliotutangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi Bwana, wajalie mahali pa faraja, mwanga na amani hao wote wanaopumzika katika Kristo. Nasi pia watumishi wako wakosefu tunaotumania wingi wa rehema zako, utujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Aleksanda, Marcelino, Petro, Felisia, Perpetuo, Ada
Lucia, Anesi, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba Mungu karimu, utupokee na sisi katika ushirika wako, si kwa kuhesabu maslahi yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana, kwa njia yake unaomba neema haya yote, unayatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake pamoja naye na Mungu wa Mwenyezi katika umoja wa Roho Mtakatifu kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, na thubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, na kutazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wako. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kunijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na iwe rohoni mwako. Tutakiane amani ya Bwana. Tupe amani,
Tazama, aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo. Ee Bwana, sistahili kuingia kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itakuwa.
Ninakushukuru Baba Mungu kwa mema unayonitendea. Siku zote ninawaza jinsi gani nitalipa nini mimi kwa shukrani. Moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu nisiposema mema zake, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ukatamani na roho yangu nisiposema mema zake, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ukatamani na roho Tuombe. E Bwana, sisi waliotushibisha kwa mkate mmoja wa mbinguni, utujaze Roho wa upendo wako, utufanye tuungane kwa moyo mmoja katika ibada, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Uinamisha vichwa kwa baraka. Mungu aliye chemchemi na asili ya baraka zote, apende kuwapa neema, awamiminie wingi wa baraka zake, awahifadhi salama na awakinge na madhara yote kwa mwaka mzima. Amina. Awalinde katika ukamilifu wa imani, awajalie ustahimilivu katika matumaini na udumifu katika upendo, mkiwa na subira takatifu hadi mwisho. Amina. Azipange siku zenu na matendo yenu katika amani yake, ayasikilize maombi yenu kila wakati na popote mlipo, na kuwafikisha kwa furaha katika uzima wa milele. Amina. Na baraka yake Mungu
iwashukie na kukaa nanyi daima. Amen. Nendeni na amani, misa imekwisha. God is good all the time. With Happy New Year. Happy New Year, Your Grace. Your Grace, Most Reverend Maurice Martin Makumba, the Bishop of Kisumu, the Chairman of the Kenya Conference of Catholic Bishops, Excellency, the Pastor of Kenya Dignitary, my brother priest, deacon, seminarians, brothers and sisters, dear Christians, God is good. What follows now, as the sisters just mentioned, is a brief session of speeches. I'm waiting the short one, brief. But I'm glad to announce the following. Immediately after this brief session of speeches, we will have a focus session with the Archbishop and the Ambassador, all of us. But then later, we will move to the hall for the refreshment. Meanwhile, free at home, free number 3. Okay.
proceed. Thank you for being brief and not short. Allow me to call the chairperson for Our Lady to say a word. Mary, karibu. Makofi kwake hapa.